Justin inamfikisha hapa katika shule ya msingi ya Walukaya, eneo bunge la Kabuchai, ili kuanza masomo ya siku. Niliachia class 8 kwa sababu ya nilipatikana na mimba. And I dropped out of the school. Nimeoleka, nimekaa kwa ndoa miaka 12 sahi. Anasema kilicho msukuma kurejea shuleni baada ya kukaa nyumbani kwa muda ni kupoteza nafasi za kazi alizoitwa kufanya. Kika mke wangu kama angekuwa kama anasoma kweli angepewa kazi. Hiyo kitu imetupatia challenges, na waambia marafiki wangu vijana kweli kusoma masomo ni kitu cha maana. Amekuwa nje kwa zaidi ya miaka 10 akitafuta kazi lakini hajapata. Kwa kweli atafutae hachoki, na akichoka kashapata.